Wimbo roro thongi sana kauga karibu sana kirimu bango juju. Nikuwa karibu sana kirimu bango juju mutegeri wa Weru TV. Kona messages hivu andikitu tukitonya kiri mugeni wetu wa Narua tutharimu amona wimbo rwa chegeru ni makumbi. Ruo na makumbi. Nikuitikia nanchaka iwo rwa chege. Ruo na makumbi. Kuna hindi kwa ndona etia rwimbo rwa kudai mwathani wakwa ndereja mbere yaku ngigina maginyo na ngigina maginyo sindio ya mambo ni dorika kutoka kathedro nicheze wimbo kamuoka kama umeokolewa na Yesu msalabani, piga vigelegele. Sawa, asante sana. Ni mwingine kasema ni Nesh from Isiolo. Love you guys, we love you too, thank you very much. Ongea kwa play for me nifanyeje by Maseno says this singer is amazing, his songs are God's messages. Amen. To all the people. Wimboru aliuga irwa ma Maseno. Aya, ongea kwa purity, I want you to know that wakati mtu anawedi kwa church challenges ni kibao, kuharibiwa jina na hata kwa mpenzio, mashemeji, but mtu unyamaza Mungu ampigania. Asante sana, Mungu akudhari mi message yu. Nancha, tika wago tumira kishunku, nature kire kemeru. Ari, beidhe kanku wagita, beidhe kanku wagita wadio kuyo kuni kurikirau. Kanku wagita. Iri ezi wadere kwa. Beidhe kwa sema nini? Aya, hello. Hello, Aaron ni Cosmas Kenoti. Leo tumebarikiwa sana, naomba ngoma moja ya Garden Angel please, itanibariki sana. Asante sana. Iwero TV nicheze
mbebanire na ngige na maginyo ndio sasa ya rimboro irwa mg mg na rutawa eromba mg eromba wale ka mg maro eromba inatokea rimboro etera urigwe bas rurungwa ingwe tuke matagari akagwerwa karibu sana wetawa ta naitwa Karimoni Regent. Otije kemero. Ale kalmona atije kemero ende no mchuka. Mwambia kuongesha kichuka usikie. Nasikia anga lakini siji kuongea. Oh, okay. Sawa, kera nombiwa tugeta nyabwa kama no kenda mutegeri mpa kwelewa. Ni kera ndesi kana kangu ali kiweto. Na wari ge kwenyu. Ya. Aya ankoria irwemporo kuruto kuina kaja thaiji. Sijashika hiyo. Hiyo ni wimbo wako tu. Oh, hiyo ndio wimbo wangu wa kwanza mbele. Lakini nina nyimbo singe nyingi. Ni nyingi? Aya wimbo ruko ambunga ni Kiswahili na Kichungu. Sawa. Tukumaanisha hata akenda werewa. Oh, nitajiomba nitumie Kiswahili ili sawa, ina shida. Majority tuweze kuelewa. Aya tuongee Kiswahili basi. Wimbo huu ndio rakia na ngoro yako. Na ni kujiuliza maswali. Yaani unajiuliza maswali na moyo wako. Ni kwa nini Yesu alikubariki kufa msalabani? Ilhali alikuwa anajua yeye si mwenye dhambi. Alikuwa anajua yeye hakuna mahali alipatana na dhambi. Na pia ni kwa nini alikubariki kufa msalabani? Na wenye alikuwa na vilia ni watu wenye dhambi, watu kama sisi. Ambao Biblia inatulinganisha na watu ambao walikuwa wamekufa. Kwa sababu Biblia inasema kwamba wakati hujaokoka unafananishwa na mtu ambaye amekufa. Yeah. So ni kwa nini Yesu alikubali kufa msalabani? Akafilia watu ambao tayari walikuwa wamekufa katika dhambi. Yeah. Sasa hiyo ndio message hiyo. Ni mtu gato endete na atakalija mtu. gato endete kitumia tikwirire ukauga iko shine kanira kana kwa jana. Na maanisha ni jua anatupenda. Yeah. Afanani na mwanadamu. Yeah, ni kweli. Na ndeke mutageri nkamenya atomba utomba go chi sacrifice ote endete mtu go chi sacrifice nka uga an sacrifice na ruwa mpe DJ tukambije ko DJ nanja na ruwa mame moe off kuyo go chi sacrifice nyonto nkanoga na ntedra nkedida yo eti nyonto nkumenete edo nkuendete. Kwa huu Yesu alitufia msalabani juu anatupenda. So ni vile nilikaa siku moja. Nikaangalia, nikatazama jinsi Yesu anatupenda, ama Mungu anatupenda. Lakini sisi wanadamu tunakaidi, tunazidi kukaidi neno lake. Kweli. Na yeye hajawahi badilika. So nilikuwa katika hali ya mawazo, ndio Mungu akanipa ile wimbo. Ni kwa nini Yesu baada ya sisi kufanya vitendo visivyo, baada ya sisi anafanya bidii sisi tuokoke, lakini hatuoni umuhimu wa kuokoka. So nikajiuliza ni kwa nini Yesu alikubali kufa msalabani. Lakini umenijibu, umeniambia ni upendo. True. So yeah, asante sana. Na huo wimbo ulitoa 2019 na uliutoa kitambo sana. Okay, nimekuwa mimi hiyo wimbo nimetoa vizia. Na nyingine iko hapa tuta lounge leo. Lakini niko na nyimbo mingi ambazo niko nazo nilikuwa nafaa kutoa. Ni vile wakati huko umefika. Aya nancha. Oria kioria. Kitu ya kwanza mimi nataka atoe video bana. Anatolewa wasanii video na unaona haya na video ya hajafanya yake, sijui kama ujipendi. Na unapenda wengine. Acha niseme hili. Huduma yangu. Mungu alinipa huduma ya kuhudumia watu. Na mimi hudumu, kwa kanisa. Niko kama kiongozi wa praise and worship. Na pia Mungu alinipa huduma ya kuhudumia wasanii ambao wajiwezi. So kwanza mimi nilijitoa kusaidia wasanii kabla nifike. Unajua talanta Mungu amenipa. Niko na nyimbo mingi. Lakini ninatazama mwenye ambaye ana uwezo, kwa sababu Mungu amenipa uwezo. So nilijitoa kwanza kwa watu ili Mungu aweze kunibariki. Na ndio nasema wakati umefika sasa nitafanya video. Na nitafanya nyimbo mingi. Hapo sawa. Nikiangalia tumetoa cover. Cover ya Rembrandt atakuina. Na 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 kele. Eh, sonana, kuna cover yake imetolewa tayari, ndio watu ndio atakwenda kurusha tuma saa. Lakini sasa shida video nayo.
Nimeepa. Mebidi sana ni kivideo yangu, yangu town town ni nini. But ningependa kuuliza swali moja, swali mbili. Kitu ya kwanza, in case kama kuna mtu angependa kuona, kuje, umesema una support wasanii, ndio? Kama ungependa msee atakufuatilia, ajobea nini, anaweza kupata wapi? Okay, kuna njia kadha ambazo wanaweza tumia kunipata. Tuseme ile njia rahisi sana ni kunitafuta kwa social media. Ambao niko na page inaitwa Regents Design Creation Kenya. Kenda kwa hiyo page kuna iko na maelezo ya zile kazi tunazofanya na moja ni kusupport wasanii ama the upcoming artist. Kutoa ngoma zao. Kama unaweza kufanya video, tunakufanyia video. Tuko na studio pia. Kama unaweza kurekodi unakuja tunaongea tunakusaidia kwa pesa kidogo. Yeah. Alafu niko na account yangu sasa ambayo ni Peter Karimoni visible. Niko na account kwa Instagram. Inaitwa Peter Karimoni na pia niko na page ya Regents Design Creation Kenya. YouTube niko na account ambayo inaitwa Regents Hembaya Creations. Kuna zile kazi tumefanya ama zile kazi nimefanya mimi. Pia unaweza angalia mahali pale. Na tuko na website pia. Unaweza enda kwa website yetu. Website yetu ni www.legendsdesigncreationskenya.co.ke. www.legendsdesigncreationskenya.co.ke. Kwa email ukitaka kutuma message ama au ukitaka kutuma message ukirequest kitu ni info.legendsdesigncreationskenya.co.ke. Hivyo tu. Nande kedha we na utikuwe ndo teze kwa baidhe kiu, unaweza kwa msani, unaweza kwa mambo ya video, sindio? Ya. Unaweza kumelema, umetua audio lakini umelema kwa video, they can contact you. Ya. Yeah. Utasaidia juu chini, sindio? Ana, swali ya mwisho ni leo tuko naongelea about waiting ya mwadhani. Yani kuendanisha na God, yani kusimama na Mungu. Na tungependa kujua at least a little bit about safari yako na Mungu. Okay, niseme ya kwamba naambianga watu wengi that life yangu ni a big testimony. Napendanga kumotivate watu through my life. Ya kwamba nilijua Mungu nikiwa class 6. And is the reason why mpaka saizi mali nimefika naweza sema ni ameniongoza. Nilikuwa nikiwa class 6 and all along nimekuwa nikiserve kwa altar. Niko kama niko kwa present worship. So safari yangu ya na Mungu imekuwa poa. Nimeona miujiza Mungu akifanya. Nimekuwa msaada kwa watu wengine, nimekuwa nikiombea watu pia. So nisema safari yangu na Mungu imekuwa tu shwari. Ah. Kumbe hata uko na sisi kusema that in any situation ya life yako, you just stick with God. Yeah. Bali hiyo ndio kitu nisema na kizungu wewe. Stick with God. Yaani ungamana na mwathani. Aya, eh, by the way, in every situation, naomba kwa by the way ndokoro rekunde. Umesikia hata amesema by the way, eh? Iwe wewe ungama wa mwathani. Etani ya mwathani kama mtu chonde teu. Amen. Andala, ah, you imbo. Dana. Aha. Naweza ongezea niseme kwamba challenges zitakuja kwa life. True. Na especially in this generation unapata challenges inakuja. Ama ile generation yuko napata most of the people nachukua tu ya kujitia kitansi. Niwaambia kwamba Biblia inasema ya kwamba kila mtu aliumbwa na sababu. Kweli? Wewe uko hapa kwa sababu Mungu ni sababu ama ni mapenzi ya Mungu kwa mahali hapa. Ndio, true. Na hata ukiona mwenzako anabarikiwa ama ako katika kiwango fulani, unaona kama wewe ni umelemewa ama unaona ni kama umepoteza tumaini kwa maisha. The best thing is I encourage watu ambao wananiona ni kwamba in everything that you do ama kwa kila jambo ambalo unalofanya, wacha Mungu akutawale. Yale hizo yale ambayo yawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Kweli. Uende ikawa ni pesa hauna, uende ikawa ni maybe umepoteza tumaini. The best thing unaweza fanya saa hizi ni urudie Mungu. Alafu kubali Mungu akutawale. Amen. Na mimi nasema Mungu akaweza kukubariki na kukuinua kwa jambo lolote unalofanya. Manake kazi yake ndo unayoifanya. Amen. Aya, kana nchatoka ya kira rwimbo. Rwimbo ruu ndudhikira nduone.
Video unaweza kosa kuiona. Lakini the message kwa hiyo wimbo, I'm so happy. Jana usiku nilikuwa nasikia hiyo, mimi napanga ngoma zangu usiku. Naweza sema kitu kidogo about your song? Yeah, true. I fellowship with ama naenda kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, mahali kunaitwa Kiretire. Na nili come up nikaona challenge napata sikuizi wa mama wako kwa kanisa. Wengine wajasoma, wengine wamesoma. Unapata nyimbo zikikuja ama wenye wamebarikiwa kufanya hizo nyimbo zinafanywa na lugha ya maybe ya English ama unapata zingine zinafanywa lugha zingine zielewe. Yani wengine hawezi kuelewa. Nikapata ule ufahamu, nikaona ni vyema pia ni vizuri venye tunahudumiwa tukisikia, nimesikia unaelewa ngo hiyo wimbo ya Nala from Nigeria. Mama mzee mahali pale kwa kanisa ataweza kuelewa hiyo lugha. So nikaona ni umuhimu like tukue na version yetu. True. Venye tutaimba kwa kanisa, mama ambaye ametoka huko vijijini wapate kuelewa na kupata ile message ambayo kwa ile wimbo. Ndio maana nikafanya hiyo cover. Niko poa. Kwanza nimeona na shukuru Mungu, naanza na kushukuru. Taza kimbia naye. Nina ukambere ya kumuona ni kumuona. Wewe ukena ya ngoro ya kwa. Mumbi wewe ngoro nante. Nina kuambara ina kugosha Jehova. Nina uga niwega. Niwega Jesu. Mumbi kerete magega nya. Ninge matago tareria. Ngirie komi sonde itinge gana dawkande wega nyanyori omboragya wamboli omboraga bio dawkande wega gayombe sengoro kedi makye moyo. Jehovah, me Maria Moore.